Okay, ni siku nyingine kabisa tulivu. Namshukuru Mungu kwa kunijalia afya na Mungu akujalie wewe ambaye labda unaumwa au kama una matatizo yoyote, Mungu akusaidie uweze kujumuika nasi kwenye darasa letu hili la bidhaa za nywele. Majina yangu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakwenda kufundisha kitu kipya kabisa kinaitwa hair oil. Nimetoka kuzungumzia hair tea, hair mask, hair spray, hair shampoo, hair steaming na treatment. Leo nakwenda kuzungumzia hair oil. Baada ya hair oil nitakwenda kuzungumzia hair butter. Leo nakwenda kukufundisha kuhusu mafuta ya nywele. Hair oil ni nini? Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama hauja subscribe, subscribe leo. Kwanza kabisa inabidi tufahamu nini maana ya mafuta ya nywele. Mafuta ya nywele ni mchanganyiko wa viungo vilivyotengenezwa kwa kiasi kikubwa kutokana na mafuta asilia yaliyotokana na mimea, mbegu au matunda. Mafuta haya mahususi yanaundwa kushughulika masuala mbalimbali ya nywele na kichwa, kuanzia ukavu, uharibifu hadi zile zinazokatika na kukosa kung'aa. Mafuta ya nywele ni mchanganyiko uliogunduliwa hasa kutokana na mafuta asilia yaliyotolewa kutoka kwenye mimea, mbegu na matunda. Mafuta haya yanaweza kuwa madhumuni mbalimbali katika utunzaji, kama vile lishe, yanapelekea virutubisho muhimu kama vile asidi ya mafuta, vitamin, antioxidants kwenye nywele na kwenye ngozi ya kichwa. Namba 2, unyevu. Mafuta ya nywele husaidia kurejesha unyevu, kuzuia ukavu na kuimarisha utimilivu wa nywele. Namba 3, kinga. Hufanya kinga ya kuweka kwenye shina la nywele na kulinda kutokana na mionzi ya jua, uchafuzi na moto, kupasha moto. Namba 4, kusaidia. Mafuta ya nywele yanasaidia kuboresha muonekano wa nywele, kuongeza mwangaza, kupunguza nywele zisizoeleweka na kuongeza texture ya nywele, ulaini. Kwa hiyo hayo ndo mafuta ya nywele, na tumeona vitu ambavyo vinafanya kazi mbalimbali, madhumuni ya kufanya kazi yana kazi gani, kama lishe, unyevu, kinga na kusaidia. Na sasa hapa tukaangalia carrier oils ambazo zinatumika kwenye mafuta ya nywele. Baada ya hapa nitahama moja kwa moja, nitakwenda kukuelezea kitu kinaitwa vitu vya kuzingatia wakati wa kutengeneza mafuta ya nywele. Kitu cha kwanza, zingatia mafuta ya msingi, carrier oil. Baada ya hapa ukishazingatia mafuta ya msingi, zingatia kuna kitu kinaitwa additive au essential oils. Hapa pia zingatia na ustamilivu na maisha ya bidhaa, kwamba hayo mafuta yako ya nywele yatakaa kwa muda gani. Umeona? Kwa hiyo karibu sana kwenye darasa letu la mafuta ya nywele, utajifunza namna mbalimbali ya kutengeneza mafuta ya nywele, kuanzia infused na haya ya kawaida, zote utajifunza na utaweza kutengeneza na kuweza kupiga hela. Sera yetu inasema chukua vitu vya kawaida, vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Leo nikuja tu kuelezea nini maana ya mafuta ya nywele na vitu vinavyojenga katika kutengeneza mafuta ya nywele. Karibu sana, nikutakie siku njema. Bye bye, naitwa Mwalimu Saranga. Okay, karibu sana kwenye darasa letu la bidhaa za nywele, utajifunza steaming, hair treatment, utajifunza vitu kama vile hair mask, hair tea, hair spray, utajifunza conditioner, leave conditioner, deep conditioner. Utajifunza mambo mengi yanayohusu nywele, pink lotion, mafuta ya nywele ya maji, hair butter, zote utajifunza. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.